Imwakulu wapula wayama imu. Mwakole wachani kusenseni kansi. Mwembo kamba pali kalimansha tuwa kumfuwa sana. Anaita drop wachitaluchirusha uku pa uminiso vu health ni kalimansha. Ni wa president. So wenzo wa mizi yo makondomu yo ita expire. Janezo ukura na vimankwala vo ita expire. Wenezo pasa wani. Then you are bred, our socolo, Kali, innocent Kalimani to a kung for son. You was on dealing an hour, Kamushi. Ah, Tase, you are an idiot. Would your boss walk with a steam pender? Uvera, that you and Zokpas and Dalama, that you branch steam pender, Kawala. He said, Kambira van too, Vendivan, it's Kambira. Bakupasa tundrama basi wambokamba tuwa kumfuwa sana. Iwe, ifetinga kukonke kwa mene uko, kwanu kwa mene uko. Gatuso vera. Uvera, hii gemu ni kazita mbila patari kama ushiwe. Unga ufye ndani yu? Tuwa kumfuwa sana. Satanyoko, wamvera. Unga ufye ndani yu? Nduwe ndani yu. Atase. Iwe, komanda ino size yako. We are not your size. Uvera, ifetifema national, tripa national, ifetifema national leaders. We speak. And the country gets sense from what we speak. So what you are talking about, mwache wandi, na inensha, nika kumvere foot, ukaponye ka video, katu ntuto tulika. Iwe stanyo kutaka kukonka pamozi na boss wako wana kutuma. Umvere? Atase, uwamizi wafane fichiti kai. Wapanga kalu wapula United wanyamukila president, wala munga tisekiramu. Atase. Tinaononga. Uicheme sana Luapula United kulibe inasira. Tinaononga. And uicheme sana. Kuleke fya upefe urejitifu. Wanfu, wembrawe. Atase. Iwe. Mwapapa mangombe 100 mwatenga nganga ya kugongani. Atu presidenti. Kuti. Idioti. Umvera. Uleke retu vaupuwa. Iwe wine. Ndeye kwe wanomba. Uicheme. Na iwenga na kumfuafye. Ule ando tuwa tulika. Mwaiche wa ndukansanga mbedru mmyo. Sitanyoko.